sanduku venye nilikuwa nakwambia hizi vitu achana nazo. Sawa? Achana na hizi vitu, unaitachika kanisa kwa nyumba ya baba. Ukuje uokolewe, uungane na kondoo zingine. Sawa ndugu? Omanye, mi wanasema, unafaa kuheshimu nyumba ya mtu. Sana sana. Na wewe na nyumba ya baba ndo unaheshimu sana. Na kuheshimu. Saulangata. Okay. Saulangata. Mimi nakuheshimu. Huwa nakuja chaji. Si wanakuja. Sana sana. Fulani. Lakini ushaona nikikuja nikakusomea? Hapana. Na sina sikile na unakuja kwa nyumba yangu unaanza kunisomea. Unajua sasa penye umefikia, hizi vitu unatumia? Hatutaelewana. Nyumba ya baba haikubali utumie hizi vitu. Hizi vitu unatumia ndo zinakuharibu. Na sisi tunakuja kukuambia ili next Sunday ukuje kanisa. Ukuje kanisa uokolewe. Sawa? Hacha bro amesema ukweli yenyewe. Sasa nitafanya hivi. Hizi vitu achana nazo. Wewe ni kondoo mzuri. Ukiokoka utakuwa kondoo. Mzuri kabisa. Wewe ni kondoo mzuri. Ukiokoka wewe ni kondoo mzuri sana. Kapisa. Hata nimefurahi sana. Yesu asifiwe. Wewe ni kondoo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe ni kondoo. Endelea. Kondoo mzuri sana. Mnataka kumaanisha kwa sababu niko na mandefu mnanitusia kwangu. Yaani kuvela mmekuja kuniamkua ndio mnaniita kondoo. Tumekuja kondoo takatifu. Yaani mtakatifu. Yaani ufuasi wa Yesu. Fanya nini? Najua dawa yenu. Sini fungula 10. Lazima utoe fungula 10. Fungula 10 lazima utoe. Hebu kama na huo kuke uchenja hata na kumi lazima elewa kama ni hiyo usikoni wasiwasi. Lakini karibu kanisa. Hajai. So. Lazima ukuje kanisa. Manya bando. Lazima ukuje kanisa. Mbaya leo. Unaona? Hata si ati sija kuingilia kwa ubaya, nilikuwa naongea tu. Hata usiwata usikasirike. Usijaribu. Sijasirika, sijasirika. Hizo vitu umebeba hizo vitu unatumia. Hizi natoa lawama nazo. Kweli kweli. Haisapoti. Kwa nyumba ya baba, hizo vitu hazikubaliwi. Hazikubaliwi. Uache. Hazikubaliwi. Tunakula. Hizi ni zenyu. Omanye kila mtu anakula kitu yenye ana anapenda. Sisi tuko sawa. Sisi tuko mimi niko sawa. Sisi tuko sawa. Unajua kama umefika kwa hii nyumba. Venye wewe unaniambia nikiwa church ati labda utoke kama umebomoka ama umeokoka. Sio lazima tukule. Unaona? Unaona nini mchungaji mtumishi na kondoo ya Yesu? Si lazima tukule. Tuko sawa. Okay. Tuko sawa. Sisi tuko sawa. Andi, tumeshukuru lakini tuko sawa. Unaweza chukua hata uweke mtoto. Sisi tumekula. Penye tumepita unajua tumekuwa tumeenda kwa mguu mchungaji mwingine huko, kondoo wengine. Sasa tumeonja kwa kitu tuko sawa. Sawa? Bibi, mbona unaleta watu nyotaki kula kwa nyumba? Wenye wiki. Tuko sawa. Na hata mngeshikashika tu hata kama ni moja moja. Hata kama moja moja. Unajua mgeni si vizuri apangiwe chakula. Na waache chakula. Msiwachange. Hata sisi tukikuja huko sio mwachange sadaka. Tuko sawa. Sasa tusiwaje tafadhali. Okay. Ntila kwa sandala ndala na kucha. Moja moja tu. Sawa. We are just okay. Sawa. Sawa. Sasa wewe sawa? Kuja kanisa. Atakuja. Kuja kanisa. Kumbura 10 ndakuleta kuna namba. Sadie simbe. Kuja kanisa. Uokoke ukue mtu mwenye. Ndio ile hapo. Ile hapo. Na brother. Ilikuwa hapo. Brother. Angalia kwanza. Ukuje kanisa. Uokoke. Sasa. Sawa. Haina shida. Sawa brother. Mimi nifungura 10. Uokoke. Ahoje. Uokoke. Usijali. Sawa sawa. Usiache kukuja kanisa. Hizi vitu unatumia hizi achana nazo. Sawa sawa. Pastorrechomaria. Sawa sawa. Ukiona tu pastorrechomaria mimi ndo namaliza kila kitu. Just. Hai. Sawa sawa. Sawa sawa. Nasi mimi asanteni sana bana. Rudisha tu baby hizo ziko sawa. Ziko sawa, tuko sawa. Sasa nyinyi tutaonana. Hata nilikuwa nataka kuondoka kidogo. Nimekuwa hapo na sasa nimeshukuru sana. Sawa sawa tu lakini. Ai. Sawa sawa mchungaji. Sawa baini lakini nimekataa kukula chakula yetu. Kondoo, kondoo la Yesu karibu kanisani. Lakini siku nyingine mkikuja mkule tafadhali. Tunawaomba. Mkuu mnakula. Nusu Yesu wanaangazia. Ya mipandule lube kule sasa wanafungua chaji wanataka tu. Imagine.
Kwa hui champika moja. Nibaruba huli. Nibaruba. Imagine. Maisha kana kuhusia hata Nairobi na hata tutahama. Imagine. Malo safahama ila shamba la mawe hivyo tutahita. Tutahamia Kiambu tutoke Nairobi. Imagine. Bebe mistaki watu wa inai kwa nyumba. Huyo ni pastor, nimemu. Nimempea zake. Fungula kumi. Ngali vya kuja kumeza. Ni kazi ya shiba za shiba. Sasa wewe ni nini? Unajua sisi tunaogopa kurogwa. Hapana si kurogwa bana. Hii ni nyumba ya bibi. Sasa nani nani bila rero. Hata mimi niko sawa. Mimi nilikuwa niko sawa. Mimi najua. Basi wewe. Unataka ngali vya kuja kumeza wewe. Sasa tu. Ewa ndikulile waru. Waka ile so ili nakumuza na poro. Au leka kwalia. Pasta, pasta, tudi, pasta, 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 p